Yani kumbe mimi ni mtana na mnene. Mimi ni mtana. Kaula. Sina hata chunusi. Yani ni mkundu. Imi devu nayo. Ege ya tate kabisa. Asimi kumwani naishi maisha yano. Kaula diziso. Nitaku ngana. Maisha yano maisha. Nani sula ya mnala mnala. Hasa jakili nuwalipawe ye mame kunasa. Kuhi. Nateseka mi. Ah, mi yule sikufu bali mba. Mnala Jacqueline Wolpa! Mnala mie nateseka we wiku hii! Mnala idamu yako ya hanga ikakuno! Mie nakuona tu mwe video, mwezi simu! Mnala mie nakipaji mnala, wazamini mwiku hii! Kama kukiona kipaji changu mie, nitahali ntendate sa usigeri wako! Mie isome na kabisa! Ah, nae. Uhausigeli mie siuda! Yeah!